Kena, Chesna goalkeeper Wakens, Tila Pavel, anarudisha chini. Zina, aina ya mpira ambao unafanana, mpira chini chini ambao sio kasi sana. Ismail Shimirimana, arusha chini zaidi huku, Clement Igena. Boneka Ishmirimana Ismail katapala kulandana lakini anapoteza mpira ule ngoma ni kwa Ismail Ishmirimana katikati pale anazunguka yeye tu katikati ya Dimba Ishmirimana Ismail anapata tabu kuangalia ya uweke mpira sishaka pia mechi lofuli nipaswa kuangalia ubora wa Lady Pina. Ishmirimana Ismail Umbodogo cheza eneo la holding midfield Nigena Clement and Ishmirimana Ismail wanaondosha mlandege mpaka kwa goalkeeper Uzila Pavel Banga Ishmirimana Ismail Shimwe Dosha Nigena Clement Rakansuri Piara Nibis Akigeuka geuka nayo Allen Kuitonda Shimirimana Ismail katikati naongezeka najua rabaki ya Abra di pina tu kitu ambacho pia kinapunguza idadi ya mashambulizi. Ishmirimana Ismail. Kimani. Ndio kile kitu kinakubali. Bado tubaki tena kwa tabao. Kimi kenta kwa upande wako vizuri hadi bila huu Arsenal me. Bila kipa kwa asilimia kubwa. Hakuna mchezaji ambaye anakata mpira zaidi ya sekunde tano. Lakini football bado hoja. Sahihi kwa upande wao ndio na pasi kwa kubadilisha mambo kwa kati ule pale mwana mipira mingi ambao kwa timu ambayo atakwenda kwenye hatua ya finali Dimba la kati Ishmirimana Ismail Ishimwe Christian Ishiwa tena Ishmirimana Ismail anaitupa kwenye njia Bosco Ruboneka. Kwa macho opta lakini pasi pia ilikuwa ina macho moka kwa kasi kubwa zaidi ya Piara. Bosco yona. Lupe Kenya. Ndiye timing ya Sundo Shabdala Saidiali. Pambana sana leo kapteni. Ishmirimana Ismail. Pambana pambana tena. Kuitonda Ishmirimana Ismail na kusimamia sherehe 17 za mchezo huu wa mpira wa miguu badiliko ya kwanza pia ikiwa imefanyika kwa nusu ya pili ukiangalia APR mfumo ni ule ule Sharaf Abdin amekuwa akicheza kama false Gonga Allen Kuitonda
Ishimirimana Ismail Gilbe Ishimwe Ishimirimana Christian Ishimwe Kafiyama Ismail Ishimirimana Ishimirimana Tena Ishimirimana Tena Ndaishimie Mmoja kati ya watu ambao pia ameshatumbukia kwenye nyavu Sulei Sanda Solomon Ibanga Sharafuddin aneka ndefu ku bendera iko juu Lightning is moving Ndashimia kwa Shaibu Shimirimana Ismail akiweka ndefu ndani huko akuigusa ile igonga mwamba tu ikamgonga Kwa mashabiki tunaumia zaidi kuliko wachezaji. Eh na ndio msimu wao hadi leo. Huu ndio msimu wao. Na Fsana ni pamoja na Juma Kaseja pia. Kastafu Juma Kaseja anafika sana kwenye mwili. Pengine amechoka maana akatumia nguvu kubwa. Kubwa sana leo. Bado kwa uwanjani. Sharaf Eldin Shaibu. Gilbert Mugisha Ramadhani ni ibisi Mpiro kuongezeka kasi Wabucho umefika Kimani Gabion Cheza Ismail Ishimirimana Salamoni Banga Ishimirimana Ismail Mrefu kwa kweli huko bendera iko chini amesogea beko kutoka Christian Ishimwe za chini ndani kule Ndasha nige na Clement Ishimirimana Ismail akitupa ndefu ndani kule Fomel Nasro akiwachia APR akabumbulao Pukisa ndani kule Wanakasuri Mohamed Ikram Mkuzo mrefu ndani huku Bado Gonga kichwa lezidani Bado Wana hundosha Ibyar Kama kawaida Mohamed Daudi Krab Tupa ndefu ndani huku Nagatai Lebanga Masipuza Musika tatu Musika tarehe kumi Kumina moja na kumina mbili Kwa hata kutumia energy kubwa Kwa kufanya Jaribu kutumia upande wa kulia Jaribu shuti la mbali kule Tenza kujipa na pangua ni kona